kuumbwa kwake, na ya kwamba yeye kaumbwa na maji yenye kutoka kwa kasi, ili ipatikane hoja kwamba mwenye kuumba hivi ni mweza wa kumrejeza tena baada ya kufa kwake. Tena ikaapa mara ya pili kwamba Qur'an ni kauli ya kufafanua wala si maneno ya maskara. Na juu ya kuwa hivyo, makafiri bila shaka wameshughulika kuikanya na kuipangia njama, na Mwenyezi Mungu amezirudi njama zao kwa njama kali kuliko zao. Kisha sura imehitimisha kwa kutaka wapewe muhula makafiri. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Wassamai wattariq. Na hapa kwa mbingu na kinachokuja usiku. Wama adraka mattariq. Na nini kitakachokujulisha ni nini kicho kinachokuja usiku? An-najmu thaqib. Ni nyota yenye mwanga mkali. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Hapana nafsi ila inayomwangalizi. Falyanzuril insanu min khuliqa. Hebu na ajitizame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq. Ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wattaraib. Yatokayo baina mifupa ya mgongo na mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir. Hakika yeye ana uweza wa kumrudisha. Yawma tubla as-sarair. Siku zitakapo dhihirishwa siri. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Basi hatakuwa na nguvu wala msaidizi. Was-samaa'i dhatir raj'. Na hapa kwa mbingu yenye marejeo. Wal ardi dhati sad'. Na kwa ardhi inayopasuka. Innahu laqawlun fasl. Hakika hii ni kauli ya kupambanua. Wa ma huwa bil hazl. Wala si mzaha. Innahum yakiduna kaida. Hakika wao wanapanga mpango. Wa akidu kaida. Na mimi napanga mpango. Famahili kafirina amhilhum ruwaida. Basi wape muhula makafiri, wape muhula pole pole. Suratul A'la imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kumtakasa huyo aliyeumba vitu vyote na akavifanya vyote sawa kwa kuvishughulikia, na akakadiria kila kitu kwa kinavyosilihi, basi akakiongoza akifikirie hivyo. Na akaotesha malisho ya wanyama, na halafu akayafanya makavu yaliyoingia weusi. Kisha aya zikatoa habari kwamba Mwenyezi Mungu atamsomesha mtume wake Qur'an, naye atahifadhi, wala hatosahau chochote katika hivyo ila apende Mwenyezi Mungu, na atamsahilishia kwa wepesi. Kisha sura inamuamrisha mtume akumbushe kwa Qur'an, apate kukumbuka mwenye kuogopa, na ajitenge na ukumbusho huo mwovu atakayeingia kwenye moto mkubwa. Na aya zimetilia mkazo kwamba uokovu ni wa mwenye kujisafisha na akalikumbuka jina la Mola wake mlezi na kaswali. Na sura imehitimisha kwa kubaini kwamba yaliyokuja humu yamethibiti katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahim na Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Sabbihisma rabbikal a'la. Litakasi jina la Mola wako mlezi aliye juu kabisa. Alladhi khalaqa fasawa. Aliyeumba na akaweka sawa. Walladhi qaddara fahada. Na ambaye amekadiria na akaongoa. Walladhi akhrajal mar'a. Na aliyeotesha malisho. Faja'alahu rufaan ahwa. Kisha akayafanya makavu meusi. Sanuqri'uka fala tansa. Tutakusomesha wala hutasahau. Illa ma sha'a Allah.
Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Ila kipenda Mwenyezi Mungu, hakika yeye anayajua yaliyo dhahiri na aliyofichikana. Wa nuyassiruka lil-yusra. Na tutakusahilishia yawe mepesi. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Basi kumbusha kama kukumbusha kunafaa. Sayadhakkaru man yakhsha. Atakumbuka mwenye kuogopa. Wa yatajannabuha al-ashqa. Na atajitenga mbali nayo mpotovu. Alladhi yasla an-nar al-kubra. Ambaye atauingia moto mkubwa. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Tena humo hatakufa wala hawi hai. Qad aflaha man tazakka. Hakika amekwisha fanikiwa aliyejitakasa. Wa dhakara isma rabbihi fasalla. Na akakumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Lakini nyinyi mnakhiari maisha dunia. Wal akhiratu khayrun wa abqa. Na akhera ni bora na yenye kudumu zaidi. Inna hadha la fi suhufil ula. Hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo. Suhufi Ibrahim wa Musa. Vitabu vya Ibrahimu na Musa. Suratul Ghashia imeteremka Maka. Imeanza sura hii kwa njia ya kutia shauku kusikiliza hadithi ya siku ya kiyama na hayo mambo yatakayotokea humo. Inaashiria kwamba watu ni makundi mawili. Miongoni mwao wapo ambao hawatapata heshima yoyote kwa watakavyopokewa na wataingia kwenye moto mkali. Na wapo watakaoifika siku hiyo kwa furaha kwa namna ya rehma na radhi zilizoandaliwa kwa ajili yao. Kisha sura ikaeleza dalili zilizowazi za uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu kufufua kutokana na wanavyoona wenyewe kwa macho yao na wanayonafirika kwayo katika uhai wao. Na baada ya kuzitaja dalili hizi, ikageukia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbusha kwamba wajibu wake mkubwa kwa mintarafu yao ni wazi, ya kwamba yeye hakutawalishwa juu yao awalazimishe kuamini, na kwamba mwenye kugeuka na akakufuru baada ya waadhi huu ni Mwenyezi Mungu ndiye atakayemshika kwa dhambi zake na atamwadhibu kwa adhabu kubwa kabisa ataporejea kwake baada ya kufa, kwani marejeo ya wote na kuhesabiwa kwao wote ni kwake yeye Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hal ataka hadithul ghashia. Je, imekufikia habari ya msiba wa kufulikiza? Ujuhun yawma idhin khashia. Siku hiyo nyuso zitainama. Amilatun nasiba. Zikifanya kazi nazo taabani. Tasla naran hamia. Ziingie katika moto unaowaka. Tusqa min aynin ania. Zikinyweshwa kutoka chemchemo inayochemka. Laisa lahum ta'amun illa min dhari. Hawatakuwa na chakula isipokuwa kichungu chenye miba. La yusminu wa la yughni min juu. Hakinenepeshi wala hakiondoi njaa. Ujuhun yawma idhin na'ima. Siku hiyo nyuso nyingine zitakuwa kunjufu. Lisa'iha radhiya. Zitakuwa radhi kwa juhudi yao. Fi jannatin aliya. Katika bustani ya juu. La tasma'u fiha laghiya. Hawatasikia humo upuzi. Fiha aynun jariya. Humo imo chemchemi inayomiminika. Fiha sururun marfu'a. Humo vimo viti vilivyonyanyuliwa. Wa akwabun mawdu'a. Na bilauri zilizopangwa. Wa namariku masfufa. Na matakia safu safu. Wa zarabiyu mabthufa. Na mazulia yaliyotandikwa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ye,
hawamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa. Wa ila samai kaifa rufi'at, na mbingu jinsi ilivyoinuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na milima jinsi ilivyothibitishwa. Wa ila alardi kaifa sutihat, na ardhi jinsi ilivyotandazwa. Fadhakkir innama anta mudhakkir, basi kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji. Lasta alayhim bimusaytir, wewe si mwenye kuwatawalia. Illa man tawalla wa kafar, lakini anayerudi nyuma na kukataa. Fayu'adhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, basi Mwenyezi Mungu atamwadhibu kwa adhabu iliyokubwa kabisa. Inna ilayna iyabahum, hakika ni kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Umma inna alaina hisabahum, kisha hakika ni juu yetu sisi hisabu yao. Suratul Fajr imeteremka Maka. Imeanza sura hii kwa viapo vya mambo yanayoonekana namna mbalimbali yanayopelekea kuangalia athari ya kudra, kwamba wanaomkanya Mwenyezi Mungu na kukanya kufufuliwa watakuja adhibiwa kama walivyokwisha adhibiwa waliokadhibisha kabla yao. Na sura ikaingia kuthibitisha mwendo wa Mwenyezi Mungu wa kuwajaribu waja wake kwa kheri na shari, na kwamba kupa kwake na kunyima kwake sio dalili ya kuridhika kwake au kukasirika kwake. Tena mazungumzo yakawaelekea wanaosemezwa ya kwamba hali zao zinafichua wingi wa pupa yao na choyo chao. Kisha inahitimisha kwa kuashiria majuto ya wanaopindukia kiasi na kutamani kwao kwamba laiti wangelitanguliza mema ya kuwaokoa na hayo wanayoteseka nayo ya vitisho vya siku ya kiyama, na yanayokuwa ya kuiliwaza nafsi iliyotua iliyotanguliza mema wale sikiuke mipaka, na itakavyoitwa iingie pamoja na waliokirimiwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Walfajr, na hapa kwa alfajiri. Walayalin ashr, na kwa masiku kumi. Washafi walwatr, na kwa viwili viwili na kimoja kimoja. Wallayli idha yasr, na kwa usiku unapopita. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, hapana katika haya kiapo kwa mwenye akili. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, kwani hukuona jinsi Mola wako mlezi alivyowafanya kina Adi. Irama dhatil 'imad, wa Iram mwenye majumba marefu. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao haukuumbwa mfano wake katika nchi. Wa Thamud alladhina jabu as-sahra bil wad, na Thamudi waliochonga majabali huko bondeni. Wa Fir'auna dhil autad, na Firauni mwenye vigingi. Alladhina tagaw fil bilad, ambao walifanya jeuri katika nchi. Fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha humo ufisadi. Fasabba alayhim rabbuka sawta adhab, basi Mola wako mlezi aliwapiga mjeledi wa adhabu. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako mlezi